Elimu ndio imenipa hiki cheo. Kwenye hichi kijiji nani kasoma kuliko mimi? Hakuna mtu yoyote anayenifikia. Mimi nimepiga mpaka form 2. Kwa hiyo nikija kwa kakaangu mpaka nitoe taarifa. Mshenzi mkubwa, mjalana mpalamia vijana. Usiku na mchana Mwenyezi Mungu anakutafuta. Kanunua pikipiki alina breki, naona mpaka sasa hivi alijafunga breki. Sasa shilingi 10,000 ni kubwa sana kwangu mimi. Huo ni bonge la msingi. Usichukaniwa kunga na uzazi ungalipo. Mume wangu sasa hivi imekuwa lime kisiri. Yaani yeye na pombe, pombe na yeye. Tungi daily. Huko polini kwa mbona polini mbona walei masema huko polini? Watu wanaruka waliacha ni. Shemeje, huyu atakuchelewesha. Naomba tumbebe kwa hisani yako tumfikishe nyumbani tu hapa.